dua pindi unapopiga upepo. Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udhu bika min sharriha. Ewe Allah, hakika mimi na kuomba kheri za upepo huu na najikinga kwako na shari zake. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bih wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bih. Ewe Allah, na kuomba kheri zake na kheri zilizo ndani yake na kheri za ulivyovituma ndani yake, na najikinga kwako kutokana na shari zake na shari zilizo ndani yake na shari ulizotuma nazo.